Assalamu alaikum, karibuni katika video yetu ya leo. Leo nimeungana na YouTubers wenzangu wa mapishi ambaye kwamba ni Rukia's Kitchen na Modnals Cooking. Tumeungana na tunawaletea aina tatu za katlesi ambapo kwamba kuna katlesi za nyama, za mboga mboga na za kuku. Kwa hiyo tuanze na Rukia's Kitchen. Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika katlesi za nyama tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria yako utaweka viazi kilo moja, vikate vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video, na uweke na chumvi kiasi na maji, na kisha acha viazi vichemke mpaka viwe laini. Huku viazi vikichemka, katika sufuria nyingine utaweka nyama ya kusaga nusu kilo, kisha fuatilia na garam masala kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, tangawizi na kitunguu saumu kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, pilipili manga kijiko nusu kidogo, chumvi kiasi chako, Maggi cube moja, na kisha kamulia na ndimu moja, na uchanganye nyama yako vizuri, na kisha uifinike na uache nyama ipikike mdogo mdogo mpaka iive na kuwa kavu. Nyama yako ikishaanza kuwa kavu, utaweka kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa kama hivi na uweke katika nyama, na upike vitunguu mpaka nyama yako iwe kavu. Baada ya viazi vako kuiva, utavitoa maji na kisha weka katika kibakuli, na utavisaga viazi vako mpaka visagike vizuri, na kisha utaweka kotimiri kiasi, yani dania kwa jina lingine, na utakamulia na ndimu nusu, na uendelee kuchanganya viazi vako. Alafu tutafanya shepu za katlesi. Utachukua kiasi cha viazi vako uweke katika mkono na utandaze kama unavyoona katika video. Utaweka nyama kiasi katikati, usiweke nyingi sana kwa sababu katlesi haitafungika vizuri. Kisha utafanya raundi kama unavyoona katika video, na utaendelea na katlesi zingine hivi hivi. Na kisha utazipaka katlesi zako chenga za mkate ili zishikane vizuri, na katlesi zako ziko tayari kuchomwa kwa mafuta. Katika kuchoma katlesi utahitaji mayai mawili yachanganye vizuri. Kisha utatumbukiza katlesi katika mchanganyiko wa mayai, na kisha tumbukiza katika mafuta kama unavyoona katika video. Hakikisha mafuta yamepata moto sana ama katlesi zitavurujika. Ziwache katlesi zipikike kiasi cha dakika moja ama mbili, na kisha zigeuze taratibu kama hivi, na uache zipikike upande wa pili. Zikishaiva utazitoa kwa mafuta na uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yatone kwa tishu. Na katlesi zako za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, na utatolea kwa sosi upendayo, na enjoy katlesi zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe nyingine za cutlets, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe nyingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini. Video inayofuata ni ya Modnals Cooking ambaye kwamba anatuletea mapishi ya katlesi za mboga mboga.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya katlesi za kuku. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu ambaye kwamba nimemchemsha pamoja na chumvi na kitunguu thomu, kisha nikamtoanisha akawa vipande vidogo vidogo kama hivyo. Kisha nitatia pilipili manga, mdalasini, dania ya unga, limau, lakini unaweza ukatumia ndimu kama huna limau. Kisha nitaiweka tena motoni kwa sekunde kadhaa. Alafu nitatia carrot, kitunguu maji. Carrot nimezigrate kama hivyo mnavyoona. Alafu nitatia kitunguu maji, pilipili boga ambazo kwamba nimezikata ndogo ndogo kama hivyo, dania, kisha nitakoroga vizuri. Ukipenda kitunguu maji na pilipili boga unaweza ukazipika kando, ukazipika tu kwa muda mchache, alafu ndio ukazichanganya hapa. Lakini pia unaweza ukafanya tu kama hivi nilivyofanya mimi. Sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Kwa hiyo hapo niko na viazi vyangu ambavyo kwamba nilivichemsha pamoja na chumvi, kisha nikavitia limau, nikaviponda, nikavitia na limau. Kwa hiyo sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Utazifunga vizuri kwa makini, shape ya round kama hivyo, size unayotaka mwenyewe. Na hakikisha unafunga vizuri, mahali kwingine kusiwe kwembamba zikapasuka karaini. Hivyo unaweza kama nilivyotangulia kusema ukafanya shape yote. Kwa hiyo ndo kama hivyo ziko tayari. Hapo niko na yai yangu moja ambalo kwamba nimelipiga pamoja na chumvi kidogo. Kwa hiyo nitaanza kuchovya. Kisha nitabandika mafuta motoni, na ikishapata moto nitaanza kuzichoma katlesi zangu ambazo kwamba nilizichovya kwenye yai. Na hakikisha mafuta karaini unatia mengi kiasi cha kwamba yatafinika zile katlesi wakati wa kuzichoma, kwa sababu ukitia mafuta kidogo kiasi cha kwamba katlesi zitakuwa zinaonekana juu, yani mafuta hayakufinika vizuri, katlesi huenda zikapasuka. Kwa hiyo kwa mafuta ya kukaangia katlesi hakikisha unatia mingi mpaka yafinike katlesi ziingie ndani, zizame. Kwa hiyo upande mmoja ukisha geuka rangi, nitageuza na upande wa pili. Na hakikisha unazigeuza kwa tahadhari ili zisipasuke. Kisha baada hapo nitazitoa katlesi zangu kwenye karai, nizitie kwenye hiko kidude cha tundu ili katlesi zitoke mafuta. Na baada hapo katlesi zetu ziko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yetu. Tafadhali msisahau kusubscribe katika channel zetu.
za mapishi. Asanteni sana na kwaherini.